sababu tukiwa Iguguno ameonyesha kutujali wanamkalama na kutusikiliza. Mradi huu wa Kikonda kijiji cha Ikonda. Kijiji hiki kilikuwa ni kijiji kikubwa sana na ililazimika kugawanya. Lakini wakati tunaanza upembuzi tukiwa Iramba, kijiji hiki kilikuwa kijiji kimoja na kijiji kipya kilichozaliwa kinaitwa Kibigi. Sasa tulipoanza mradi fedha zetu zimeishia kwenye kijiji hiki mama. Kile kijiji cha pili kilichozaliwa hatujapata maji. Haya. Lakini ikawa ni miongoni mwa vile vijiji 14 tulivyochimba maji. Sasa kama nilivyosema mwanzo, tuna maji yanayoonekana chini hayajafika. Lakini Mbigigi ni miongoni mwa wananchi waliotamanishwa kupata maji, maana wenzao sasa wanakunywa. Kwa hiyo ikikupendeza, miongoni mwa maeneo ambayo tunaomba uyaonee huruma na kuyatafutia majibu ya haraka, naomba kijiji cha Mbigigi kiwe ni miongoni mwa kufurahia huduma ya maji kama wenzao wa Kikonda walivyopata. Baada ya salamu hizi, naomba nimshukuru mgeni wetu, nimshukuru mkuu wa wilaya, lakini nadhani yeye atakuwa na maneno mengi ya kusema. Kikonda oye! Oye!